Ongezeko la vifo vya kasa katika ufuo wa bahari ya Marereni katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, imezilazimu kikundi kimoja cha uhifadhi wa mazingira kusafisha bahari kila wiki ili kukusanya na kuondoa taka za plastiki. Kwa mujibu wa kikundi cha jamii cha Marereni Biodiversity Conservancy maarufu Mabiko, ambacho kinajihusisha na uhifadhi wa mazingira, takriban kasa 217 wamekufa katika eneo hilo katika kipindi cha miaka miwili iliyopita baada ya kunyongwa na taka za plastiki zilizokuwa zimetapakaa ufuoni humo. Meneja wa kikundi hicho Daniel Masha amesema awali wangekusanya zaidi ya tani moja ya taka za plastiki, lakini tangu walipoanza mpango huo na usafishaji wa bahari kila wiki, taka hizo zimepungua maradufu. Kwa majina naitwa Michael Mayele. Mimi ni member wa Mabiko, yani Marine Biodiversity Conservancy. Sisi huwa tunadili na marine sita tol, alafu tunahifadhi pia mangrove. Lakini kwa siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya usafishaji wa bahari. So leo tulikuwa tunasafisha, tunafanya beach clean up ya hizo plastic zote ambazo ziko zinapatikana katika mfuo. Wakimeza. Tuangazie masuala ya filamu, ambapo tume ya filamu nchini KFC imetangaza mashindano ya